Wow! Wewe. Unasaidia huyu? Musikae kama huyu mama. Yaani nimesema msipee, unataka kumpea. Gai. Usome usikae kama huyu mama. Hebu muangalie. Usome usikae kama huyu mtu akukaa kwa barabara kusaidiwa. Si ndio? Twende. Bando mama uko hapa? Nimesema utoke hapa sababu unatuharibia hapa. Au na wewe na watoto wako muondoke na mtoke hapa kabisa. Nikiingia kwa nyumba tena nisiwapate hapa. Muende na muende hapa. Watoto, amka. Amkeni, tokeni hapa. Nimesema mtikae hapa tena. Mnakuja kutuharibia hapa mkiombaomba pesa. Kwa nini huyu mama au kwa nini ukusoma? Mnakaa hapa na watoto wako hapa kuwatafutia pesa hapa. Kuna pesa umeona hapa kwa plot. Tokeni. Kutoka mama. Ni hali ya maisha. Mama, nasikia njaa. Mami, tumbo inaumia. Nasikia njaa. Haki uoye, mama na watoto wako na njaa. Jua si kawaida mtu akae kwa barabara aanze kuombaombea watoto wake. Pengine hana anything ya kumwapea. Acha nimpei 500, alafu niende kwa nyumba niwaletee kaunga. Si vizuri mtoto akae njaa nikiwa na kitu naweza wasaidia nayo. Hey, times are hard, but we can only spare for others. Wow! You gave me a shoulder when I needed it. You showed me love when I was losing it. 'Cause you are the reason why I'm still hanging on. 'Cause you